Nataka kumwambia hawa vijana. Yes. Hawa vijana Gen Z. Yes. Saa hii tuko na apartheid in Kenya. Yes. Hii serikali wameapply apartheid in Kenya. Yes. Sababu gani? Yes. Uli kijana Gen Z alipata, alipigwa na karao. Yes. Masa alipigwa, akupelekwa Nairobi Hospital. Yes. Nairobi Hospital ni ya wale, wale maempisi walipiga yes. Matajiri. Osoro for example. Osoro akiumwa tu na umbu hivi. Yes. Anapelekwa Nairobi Hospital. Yes. Kile disonga zonga kipata accident. Nimekata hata masikio yangu hivi. Napelekwa Mama Lucy. Uoni hiyo ni apartheid rule in Kenya. Apartheid rule. Tena nikiproceed. Walijenga barabara. Yes. Mombasa road ni ya kila mtu. Yes. Na Express Road. Ile ya kuenda Express Direct. Yes. Ni ya wale wako na pesa. Wale, wale ni matajiri. Yes. Uoni. Yes. Mtu maskini akigonjeka. Yes. Ni upate pesa hata peleke India. Tutasanya pesa karibu for 2 years. Yeah. Mpaka upeleke mpaka title deed. Yes. Title deed unapeleke tu mtu akona pesa. Pesa. Unasikia? Yes. Uone sisi tuko yari na apartheid rule. Hey. In South Africa. Na hii apartheid rule imeletwa na government ya Ruto. Yes. Yes, mwambie. Nataka kumwambia Ruto. Yes. Ruto mimi kakini soma soma na juu historia yako. Yes. Nimesoma historia yako. Ruto alikuwa poa sana kwa shule. Alikuwa mtoto clever sana. Yes. Hiyo ndio reason masaa Ruto alikuwa university. Moi aliona vile Ruto alikuwa na act. Yes. Alikuwa na react na alikuwa mtu wa courage. Yes. Unaona? Na Ruto Moi akamweka youth leader ya KANU. Mwambie Moi ange rule. Vile yeye ana rule saa hii, angekuwa president. Angekuwa wapi? Ruto anasema yeye ni hasla. Tujakata yeye ndiye anajua familia yao. Sijakata. Yes. I don't want to mention. Hata yes. Mimi niko na familia yetu nitaki kugusa. Yeye yes. Anasema alitoka kwa watu pua. Yes. Kwa mama kwa familia wawezi. Na kama wewe hawezi, sababu gani hawezi kumbuka maskini kama sisi? Yes. Yeye yeah, anakula na matajiri. Yes. Nataka kumwambia Kenya imefika kisoma Biblia. Hapa Kenya we are in two party. Two categories. We are in the rich man and Lazarus. Yes. Wa Kenya ni Lazaro, Ruto na kadhalika ni the rich man. Rich man. Wakikula keki ikianguka chini ndio sisi tunakula. Unaona? Yes. Gachagu alisema vizuri last time. Yes. Hadi hao mkate ndio watakula. Sisi tunakula ngumu. Ngumu ni reject ya mkate. Kweli ama si kweli? Yes. Kweli. It means tunakula mabakio. Yes. Nataka kumwambia hivi. Mm. Nataka kumwambia Ruto hivi. Usijali. Hata Lazaro and the rich man walete. The rich man ali enjoy maisha yake maisha ya dunia. Yes. Lakini at long last walikufa wote. Masha walikufa, the rich man alipata na another side. Yes. Lazarus alipata kina Abraham. The rich man akamwambia Lazaro, Lazaro unisaidie na maji kidogo niweke kwa tangi yangu nasikia uchungu. Lazarus alimwambia aje, mimi sina mamlaka hapa. Mama malaika ni wako na mamlaka. Yes. Ama ni aje? Yes. Vile si saa hii hatuna mamlaka hapa Kenya. Yes. Lakini kesho utakuwa na mamlaka. Yo, yo. Kwa mkono ya Gen Z. Gen Z. Hapo. Ruto toa Mungu kuwa serious. Kuna bwana. Kuna okay bwana. Gen Z power. Gen Z power. Gen Z power. Hey, hapana bwana. Nasema hivi niki proceed. Time ni mimi. Niki proceed. Biblia moja moja. Sisi kama Christian, ukue Muslim, bado tunapenda Biblia. Bado tunapenda Biblia. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Biblia inasema hivi. Hapo kwa campus ukienda kuna wengine wanasoma law na bado wamesoma wanafanya CRE. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Biblia inasema hivi. Eh? Hatutapewa mzigo ile hatuwezi beba. Eh? Na tena hapo mbele tena inasema aje? Wale wote wamebeba mzigo mzito mzito. Eh? Tuende na tuta relax mbele ya Mungu. Yes. Leweza kumwambia Mungu. Yes. Mungu, sisi kama vijana wadogo wadogo. Yes. Hii mzigo ulitupea tumechoka nayo. Yes. Kuja utusaidie. Hatuwezi yes. Beba hii mzigo peke yetu. Amen. Hatuwezi. Amen. Juu hii mzigo tukienda naye peke na hii finance bill Mungu. Sisi wote tutakuwa wezi. Na tukikuwa wezi, hakuna Mungu hakuna mtu ataona binguni. Yes. Na ulisema tu vizuri do not steal. Yes. Na hatutaki kuiba kitu ya Mungu. Yes. Sasa, I'm out of 55 million. Mtu mmoja ndiye anarula watu. Hey. Eh? Najua Mungu, Biblia inasema Mungu ndiye anachagua nini? Viongozi. Na tujakata ulichagua Mungu.
Na hata kama ulichagua Mungu, hear this time round, tumekataa. Watu wanio roho. Tunashangaa. Uko na swali? Tunashangaa. Mr. Songa Songa niko na swali. Tumeona rais leo venye amekuwa Nyahururu alisema ata kwa kanisa. SK amesema atakuja ataongelesha watu wa Gen Z. Na si vile tunajua Gen Z bado hawana leaders kiongozi wao. Wewe Mr. Songa Songa, nadhani Gen Z wakichagua leader wao itakuwa ni mwisho wao. Juu labda leader ataenda kunegotiate akubaliane na serikali na labda hao watakuwa against. Unadhani itakuwa ni mwisho wa Gen Z? Nikianza nilisema hivi. Kwa hii group hii movement nasema hivi ya Gen Z. Kitu ya kwanza tuache tamaa. Angalia maisha yako. The reason why unaenda kwa barabara. Unaenda kwa barabara juu ya mama yako, juu ya baba yako, juu ya mtoto yako, juu ya dada yako. Hata juu ya mama yako uli awesi. Juu ya kijiji Songa Songa, juu ya hao wote. Unaona? Tuache ukabila. Wale wote walikuwa wanaleta ukabila walishakufa. Na hiyo ukabila yao. Na hata kama kuna mtu ako na ukabila yeye peke yake. Na very soon Mungu atamchukua juu yeye anataka wa Kenya wapigane, tutaki tupigane na yeye. Hata ni mgonjwa kwa ukimwi. Unaona? Ndiye nasema tukiacha tamaa ukabila na tukue na unity. Eni uangalie the reason why Nandi community wale resist. Kwanza ni unity. Hakuna kutoa siri. Hiyo ndio the reason why Koijanira Arap Samoei aliuawa mpaka kichwa yake walienda naye. Hiyo ndio the reason why Dedan Kimathi aliuawa. Akazikwa mpaka akaweka kakaso hivi na kamba mpaka kwa kaburini. Hiyo ndio the reason why ukisoma historia ya Ghana, walikuwa country ya kwanza in Africa kupata independence and individual. Juu walikuwa unity. Yes. Hii generation ya sahi tumechoka na mambo ya promise. Ruto ali promise over 100 million jobs. Na lewi lewi wale wengine walipata nafasi ya kuenda campus. Wakirudi hakuna kitu uchungu. Mimi kama kidi Songa Songa, hakuna kitu uchungu. Kama unapata kijana alikuwa na perform. Yes. Kijana alikuwa anapiga map. Yes. Kijana alikuwa anapiga game. Yes. Alikuwa anakula history. Yes. Alikuwa anakula geography. Yes. Alafu unapata anabeba mawe. Huyo kijana afaa kwa daktari. Hey, imagine. Na ukienda kwa parliament. Hey. Unapata ukienda kwa parliament. Wameweka hata mtu aje awezi soma. Oskasudi. Watu walikuwa nasema the important of Gen Z. Yes. Tuko shule sasa. Shule. Mimi siku ingia hapo lakini nikiingia hapo hiyo movement itakuwa kubwa waje watu wajawaiona. Karibu, karibu. Ndio tunataka kutumia akili sasa. Yes. Yes. Walikuwa nasema the important objects ya kwanza. Yes. Wa Kenya wamelana lesson kubwa sana. Kabisa. Wamejua wa Kenya wote wanaweza ungana. Yes. Wako kitu kimoja. Of course. Second to that. Yes. Tumelearn the weaknesses of government. Yes. Sasa tumeelewa, yes. Tumejua. Third, tunajua MPs ni betrayers. Yes, yes. Osoro kwanza must go. Fourth, hiyo kitu imesaidia Mark Nyamita, boma yake ingechomwa. Yes. Aliona presa ya Gen Z akapiga no. Yes. Sasa na support ya Gen Z. Ah, karibu. Karibu, karibu. Sasa wana feel free at home. Yes. Feel free at home. Nimefika home. Sawa. Uko sawa. Napotea hapo. Sawa. Huyu best yetu alikuwa amepotea. Alikuwa anasema yeye hataki movement. Yes. Nataka kumwambia. Yes. Hata watu wengi hawakukubali na Mesaya. Walisema huyu jamaa baba yake alikuwa anatengeneza tu hapa majeneza hapa. Lakini at long last walikubali. Yeye alikuwa amepotelea kidogo. Amerudi akasema Gen Z. Ken. Turu Gen Z. Tunapenda huyu jamaa wa Lang'ata anaitwaje? Lang'ata. Jalang'a aliona pressure akapiga no. Yes. Au nani?
huyu unaochanda alibeba msalaba yake. Yeah. Sasa hii nyumba yake inaungua. Yeah. Ana boma. Karolo Monti. Nona. Nataka kumwambia wa Kenya. Yes. Hata huyu jamaa anasema Osoro kwanza. Yes. Uzuri ya Gen Z. Yes. Umeona mpaka sasa ukaacha pande ile kwa decide kurudi huku. Yes. Umeona nini unaweza kumwambia wa Kenya? Yes. Okay, mimi katikati. Mimi kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Yes. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Yes. Kitu ilikuwa inafanya nikatai maneno. Yes. Sasa nimeiangalia vizuri. Yes. Mjoo vijana mara ya kwanza. Yes. Agenda huwa kuwa na ilikuwa tu ni ngodha. Lakini sasa hii. Yes. Nimekuja kusema. Yes. Jay-Z walitangaza. Yes. Tuesday. Yeah. Tuesday. Yeah. Next week. Tutamuka asubuhi. Tukienda mjengo. Watu hapa. Sawa. Mimi